Tumefika hatu watu wa media wanakungoja hapa. Yes, watu wa media msunge kando kidogo. Mutapatiwa majibu. Sawa, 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 haina shida, haina shida. Mutapatiwa nyafasi mkubwa. Karibu sana mkubwa. Hapa yani hapa wote mtasikia. Najua mko wengi lakini mmoja ata represent wao mmoja na sasa nyamaza. Mimi kama Steve anacho watu wengi wamejitayarisha. Yaani msimamo wangu uko wapi? Sasa najua watu wengi wamenita watamera. Watu wengi wamenita andisi. Watu wengi wamenita panapo. Lakini bado mimi sisikii vibaya. Sasa mimi msimamo wangu ni kwa hasara. Wacha kidogo. Hiki kidogo mpana sasa chukua. Wacha kwanza. Wacha nikaanze senta. Sasa niambie maoni yako ni gani? Nenda kwa nani? Mkubwa. Mimi naona upande wa hustler anaweza chukua hii kitu. Na upande wa baba pia anaweza pita na hii kesi. Sasa mimi hapo ndo sina maoni kabisa. Mimi pia sina maoni. Sasa? Hata tu tena kwa wachakoya. Tuna kwa wachakoya. Tuna kwa wachakoya. Thank you so much. Mkubwa amesema anaenda kwa wachakoya. Sasa mkubwa before uende, ukienda kwa wachakoya na akianguka kutakuwa namna gani? Ukienda kwa wachakoya, unajua kuna watazamaji wanauliza maswali mingi sana. Kwamba umechagua kwenda kwa wachakoya. Wacha nikuambie. Aina. Kutoka 2017 mpaka saa hii amechaipu. Ruto, haya amechaipu. Wachakoya. Na mbona hukuenda mkubwa nikuulize, mbona hukuenda kwa Maora ndio Mkristo umeenda kwa bangi? Wewe unauza maswali kina. Wacha kuuliza maswali. Sio kama mkubwa. Mkubwa bangi. Mbona jani unauliza mkubwa wewe nabia? Unaangalia mkubwa wewe, unafanya usinilipe mshahara bwana. Mzangi hivi. Oh, maokoka wewe. Mkubwa pole sana, pole sana mkubwa. Pole sana. Yes sir.